Russia yasema BRICS kuanzisha mfumo wa malipo wa kidigitali kwa wanachama. Waziri wa fedha wa Russia amesema kuwa nchi wanachama wa kundi la BRICS zinachunguza hatua kadhaa za ubunifu wa kifedha, ikiwemo kuanzisha mfumo wa malipo wa kidigitali ili kutoa huduma za kifedha ndani ya kambi hiyo ya kiuchumi. Anton Siluanov amesema kuwa wamejikita katika kuzingatia ubunifu mbalimbali wa kifedha katika karibu ya kundi la BRICS, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mfumo wa malipo wa kuvuka mipaka utakaoshirikisha ushirikiano wa pande mbili katika sarafu za taifa kwa kuzingatia teknolojia ya kidigitali na rasilimali fedha. Wanachama wa sasa wa kundi la BRICS ni Brazil, Russia, India, China, Afrika Kusini, Misri, Iran, Falme za Kiarabu, Saudi Arabia, Indonesia na Ethiopia. Baadhi ya nchi zinazoendelea kama Algeria, Belarus, Bolivia, Kuna, Indonesia, Kazakhstan, Malaysia, Nigeria, Thailand, Uturuki, Uganda, Uzbekistan na Vietnam zimeeleza nia na hamu yao ya kujiunga na kundi hilo linaloibukia kiuchumi. Waziri wa fedha wa Russia amesema kuanzisha miundombinu ya kifedha ni muhimu sana kwa maendeleo ya biashara na uchumi wa nchi zetu. Katika hatua yake ya kuizuia BRICS kuachana na matumizi ya sarafu ya dola, Rais Donald Trump wa Marekani amezitishia nchi wanachama wa kundi hilo dhidi ya hatua yoyote ya kudhoofisha sarafu ya dola. Vile Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa Kyiv imepokea pendekezo jipya kutoka Marekani kuhusu makubaliano ya madini. Rais Volodymyr Zelensky amesema katika mkutano na waandishi wa habari kuwa pendekezo jipya lililotolewa na Marekani ni tofauti sana na pendekezo la awali la nchi hiyo kuhusu madini, na kusisitiza kuwa suala hili ambalo tayari limewasilishwa rasmi katika ofisi yake litachunguzwa na kulinganishwa na pendekezo la awali la Washington katika uwanja huo. Zelensky kwa mara nyingine tena amepinga dhana kwamba misaada ya kijeshi ya Marekani kwa Ukraine ni lazima ihesabiwe kama mkopo. Itakumbukwa kuwa wiki kadhaa zilizopita mkutano wa Zelensky na mwenzake wa Marekani Donald Trump katika ofisi ya Oval, ambao ulipangwa kukamilisha makubaliano kuipatia Marekani haki ya madini adimu ya Ukraine, uligeuka na kuwa vuta ni kuvute ya maneno baina ya marais wa Marekani na Ukraine. Rais wa Ukraine pia ameeleza kuwa nchi hiyo inajiandaa kuwa mwenyeji wa mkutano wa ngazi ya juu wa wawakilishi wa kijeshi wa nchi hizo zilizo tayari kutuma wanajeshi nchini Ukraine. Ufaransa, Uingereza na mwenyeji Ukraine zimethibitisha kushiriki katika mkutano. Ameongeza kuwa vifurushi vipya vya misaada ya kiulinzi vitatangazwa mwezi Aprili katika mkutano ujao utakaofanyika kwenye kambi ya Ramstein. Inafaa kuashiria hapa kuwa vita vya Ukraine vilianza baada ya nchi za magharibi kupuuza wasiwasi wa usalama wa Moscow na kisha kupanua uwepo wa vikosi vya muungano wa kijeshi wa nchi za magharibi NATO karibu na mipaka ya Russia. Vile China yasema iko tayari kustawisha uhusiano wa kijeshi na Iran na Russia. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya China amezungumzia mazoezi ya pamoja ya kijeshi yaliyofanywa na majeshi ya wanamaji ya nchi hiyo, Iran na Russia, na kusisitiza kuwa Beijing iko tayari kustawisha ushirikiano wa kijeshi na nchi hizo mbili. Wu Qian amesema hadi sasa China, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Russia zimefanya kwa mafanikio luteka 5 za pamoja za majeshi ya wanamaji tangu mwaka 2019, na akaongeza kwa kusema Beijing iko tayari kutoa mchango wake katika kudhamini amani na utulivu katika ngazi ya kimataifa na kikanda. Mazoezi ya 7 ya pamoja ya kijeshi yaliyopewa jina la Ukanda wa Usalama wa Bahari 2025 yalifanyika katika bandari ya kimkakati ya Chabahar ya Iran kuanzia Jumatatu ya tarehe 10 Machi na kuendelea kwa muda wa siku 5 kwa kushirikisha vikosi vya wanamaji vya Iran, Russia na China. Katika miaka michache iliyopita, China, Russia na Iran zimefanya mazoezi kadhaa ya kijeshi ya vikosi vya wanamaji sambamba na kuimarisha uhusiano wao wa kimkakati. Mbali na zana zake zingine za kijeshi, China ilituma katika eneo la luteka ya pamoja na Iran na Russia manuari yake mashambulizi itwayo Batu, ambayo ndiyo manuari yenye nguvu zaidi ya kuangamiza makombora ya nchi hiyo. Iran kwa upande wake ilitumia katika mazoezi yao ya kijeshi zaidi ya aina 10 za manuari, ikiwa ni pamoja na manuari ya kushambulia za Jamaran na Alvand, manuari ya Shahid Bahman Bagher na manuari yake mpya kabisa ya kubebea ndege zisizo na rubani. Nalo jeshi la wanamaji la Russia lilishirikisha katika mazoezi yao ya pamoja ya kijeshi ya nchi 3 manuari 2 za kushambulia na 1 ya logistic. Vile Bassem Naim, mjumbe wa ofisi ya kisiasa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, amethibitisha kuwa katika siku za karibuni
Harakati hiyo ya ukombozi wa Palestina imekuwa na mazungumzo ya mfululizo na wapatanishi yanayolenga kutekelezwa tena usitishaji vita kwenye ukanda wa Gaza. Naimu amesema, tunatumai kuwa mnamo siku chache zijazo tutashuhudia mafanikio ya kweli katika vita baada ya mazungumzo ya mfululizo na wapatanishi katika siku za hivi karibuni. Duru za karibu na Hamas zimevieleza vyombo vya habari kuwa mazungumzo yalianza Alhamisi jioni kati ya harakati hiyo ya mukawama na wapatanishi kutoka Misri na Qatar mjini Doha ili kufufua usitishaji vita na kuachiliwa mateka wa Israeli ambao wangali wanashikiliwa huko Gaza. Kwa mujibu wa Basim Naim, pendekezo lililojadiliwa katika mazungumzo hayo ni kufikia makubaliano ya kusitisha vita, kufunguliwa vivuko, kuruhusu uingizaji misaada na muhimu zaidi kurudi kwenye mazungumzo ya kujadili awamu ya pili ambayo itapasa ipelekee kusimamishwa vita kikamilifu na kuondoka vikosi vya utawala ghasibu wa Israeli katika ukanda wa Gaza. Mnamo Machi 18, jeshi la utawala wa Kizayuni lilivunja makubaliano ya kusitisha vita kwa kuanza tena kushambulia kwa makombora ukanda wa Gaza na kisha kuanzisha operesheni za uvamizi wa ardhini, miezi miwili tangu utawala ghasibu wa Israeli na harakati ya Hamas zilipofikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Mazungumzo kuhusu awamu ya pili ya makubaliano hayo yamekwama kutokana na Israeli kutaka urefushwe muda wa utekelezaji wa awamu ya kwanza ya usitishaji mapigano, huku Hamas ikitaka yafanyike mazungumzo ya utekelezaji wa awamu ya pili kama ilivyoagizwa katika makubaliano, hatua itakayopelekea kusitishwa vita kikamilifu. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya Gaza, watu wasiopungua 896 wameuawa shahidi katika ukanda huo tangu utawala wa Kizayuni ulipoanzisha tena mashambulizi yake. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.